Ndio tunaenda hivi. Kianza kuchelewa chelewa na kuzubazuba. Wenzako wanaondoka. Jioni ya leo Mungu ametupa kibali hicho. Hivyo hivyo ulivyokuwa na hivyo hivyo ulivyotoka kwa miguu yako kutoka nyumbani mpaka kufika mahali hapa. Na hata hicho kinachokuja mbele yako kipokee kama vile jinsi ulivyotoka wewe mwenyewe na kufika mahali hapa, sema amina. Kwa hiyo tokea tuanze hapa, tumejifunza mambo mengi, hata yakiwa machache lakini tumejifunza. Na najua hatuwezi kubakia kama vile jinsi tulivyokuwa. Labda tu wewe kama umeuandaa vipi moyo wako, kwa sababu Mungu amesema na sisi mambo mengi. Lakini kitu cha kusisitiza tu na ambacho unatakiwa usikisahau, kumbuka kujua mambo ya kawaida na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Hiyo ni muhimu sana. Kienda kwa mazoea uwezi kutoka. Kienda kwa kawaida uwezi kutoka. Kama kule ulikokuwa hukutoka, hapa sasa mtakiwa utarajie kutoka. Kama wokovu wako ulikuwa hauna thamani kule ulikokuwa, hapa uone wokovu wako una thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa sisi tunachotaka, tunataka tumuone Mungu kwa jinsi ya tofauti. Yaani hata wewe mpaka ujiulize kwamba huyu Mungu wa namna hii alikuwa mahali gani. Na sio kwamba Mungu alikuwa amejificha, Mungu alikuwepo, isipokuwa tu vifungo. Mwambie mwenzako vifungo. Unajua watu wengi hawajui kwamba unaweza kuwa umeokoka lakini una vifungo. Unaweza kuwa mtumishi lakini ukawa na vifungo. Ukawa unaomba kweli lakini ukawa na vifungo. Ukawa mtume, ukawa nabii, ukawa mwalimu na unafundisha lakini bado unao vifungo. Na wewe unaweza kuwa umeokoka vizuri na mambo yanaenda lakini ukawa una vifungo. Sasa hii ni shida ambayo tunahitaji kuachwa huru. Maana watu wengi wanafikiri akishaokoka ndio ameshamaliza. Ukiokoka sio kwamba umemaliza. Yaani ukiokoka ni sawa sawa na kifo cha Lazaro. Kwamba tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kwa hiyo tulipookoka, Yesu alichukua ile hati ya mashtaka, akaondoa zile dhambi zetu. Maana yake akatuweka huru tukawa mbali na dhambi. Lakini shida ziko pale pale. Matatizo yako pale pale. Mizimu iko pale pale, sio kwamba imeondoka. Na ndio maana alipomfufua Lazaro aliwaambia mfungueni huyo. Sasa ulipookoka ulihitaji kufunguliwa. Na wewe mwenyewe huwezi kujifungua kwa sababu umefungwa. Vile vile unavyoona katika katika maiti kunafungwa sanda, hata katika ulimwengu wa roho waliokufa kiroho wamefungwa sanda. Na ndio maana hata ukisema nao hawasikii. Na hata kama wanatazama hawaoni kwa sababu wamefungwa sanda. Maana yake wamekufa. Kufa kule tunakuita kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa sisi tuliokoka tumetengwa kutoka mautini, tumeingizwa uzimani. Na kule uzimani inabidi sasa tufundishwe. Na cha kutaka kujua na kuelewa, lazima ujue kabisa kwamba hata Yesu amewafundisha wale mitume ametembea nao. Lakini akawaambia sitawaacha yatima. Unamjua hata yatima? Ni mtu aliyefiwa. Maana yake sitawaacha kama waliofiwa. Kwa sababu Yesu alijua kwamba atakufa lakini atafufuka. Na ndio maana akawa anatoa ahadi. Na kikubwa alikuwa anaonyesha kazi anazozifanya ili na wao wapate kuzifanya hizo kazi. Kama tulivyosikia pale jana.
Na ndio maana hata wewe una hatua za kupitia paka ufikie mahali ufunguliwe. Watu wengi wanafikiri kila mtumishi ana ufunguo wa kufungua. Sio kwa umeshafunguliwa kule ulikotoka. Sio kila mtumishi ana ufunguo wa kufungua. Kila mtumishi anaitwa kwa wakati wake na kwa majira yake. Na ukitaka kujua kwamba sio kila mtumishi ana ufunguo wa kufungua, ni vile jinsi unavyoitwa. Kwamba umeitwaje na unafanya nini. Usipojua uliloitiwa ukafanya tofauti na vile ulivyoitiwa, lile kusudi la Mungu haliwezi kutimia. Lazima pale unapoitwa ufanye sawasawa na wito ulioitiwa, haijalishi ni katika mazingira gani. Sasa sisi wengi tunatazama mazingira, na hata watu wengi wanapookoka wanatazama mazingira kwamba hawa watu ni wa namna gani, ni wa jinsi gani, je, mimi ninafaa kuwepo pale au mimi ninafaa kuwa mahali fulani kwa mtu fulani mwenye jina kubwa. Na hicho nacho kimewaponza walokole wengi, na ndio maana wakashindwa mahali waanzie wapi wamalizie wapi. Na bahati mbaya, maana sio nzuri, bahati mbaya watu wengi waliookoka hawataki kufundishwa kweli. Sasa sijui wokovu unakuwa ni wokovu wa namna gani. Watu wengi waliookoka hawataki kufundishwa kweli, kwa sababu ukweli unagusa maisha yale unayoishi. Na mara nyingi mlokole hataki kuguswa maisha yale yanayoishi. Kwa sababu ukiguswa maisha yale unayoishi, ndio kufunguliwa ile sanda. Usipoguswa maisha yale unayoishi, ile sanda haiwezi kufunguka, itakaa pale pale. Na ndio maana wengi hawagusi zile sanda, na ndio maana mwisho wake inaishia kwenye dini. Yaani matokeo yake inakuwa ni kwenye nini? Ni kwenye dini. Ndio maana jana nikamuuliza baba hapo, wewe ulikuwa pale kwenye dini, umewakuta wale watu, umeanza nao mpaka wewe umewaacha. Wewe fikiria, tokeo umeanza nao mpaka pale ulipofikia, ni kitu gani ambacho wale watu wamekipokea? Na kama ungekuwa na kitu, wale watu usingewaacha. Lakini nikatoa mfano ule wa Nikodemu, kwamba Nikodemu aliona kwamba Yesu ana kitu cha tofauti. Pamoja yeye alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa anaheshimiwa, lakini pamoja na heshima yake aliamua kumfuata Yesu usiku. Ndio maana nikasema wewe umefanya vizuri, kwa sababu umemfuata Yesu mchana, kuonyesha kwamba yule uliokuwa naye ni Yesu, lakini alikuwa hajakamilika. Alikuwa Yesu katika mwili, wala sio Yesu katika roho. Naam. Alikuwa Yesu wa nini? Alikuwa Yesu wa usiku. Ndio maana kuna kipindi fulani nikakukumbuka pale aliposema neno kwamba mlikuwa mmeibiwa sana. Ina maana mlikuwa mmefanyaje? Mmeibiwa. Yaani kama ulikuwa umeibiwa, maana yake wewe mwenyewe huwezi kujijua. Kwa sababu mtu aliyeibiwa ni sawa na mtu aliyetekwa. Maana yake hawezi kufanya kile kitu anachokitaka. Afadhali uibiwe lakini kuwe na kusudi la Mungu ndani yake. Maana yake Mungu ameruhusu, kuliko unaibiwa halafu hakuna kusudi la Mungu. Ndio maana tunamuona Yusufu pamoja na kuuzwa kwake, lakini ndani ya Yusufu kulikuwa na kusudi la Mungu. Ina maana hiyo inakuwa na maana sana, halafu inakuwa ni muhimu sana. Na hapa hichi kitu nilichokileta kwako jana, nimetoa ule mfano. Mtumishi anaomba Biblia, anafika mahali anatembea na lile neno, anatembea na lile neno mpaka anafika mahali pa kupokea. Anasikia huko Manzese kuna mtumishi kutoka Nigeria, inabidi amfuate, kwa sababu unajua wa Nigeria wana mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukutabiria utafikiri ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana zile mimi sizipendi sana. Kwa sababu usipojua ndani yake kuna vitu. Isipokuwa sasa wale waliofungwa akisikia kama kitu kama kile, yai ndio anaona sasa pale ndio amefika. Kupona ugonjwa ni kitu cha kawaida. Kufanikiwa ni kitu cha kawaida. Kuna kufanikiwa kimungu na kuna kufanikiwa kibinadamu. Mungu, kanuni ya Mungu, anaweza kumbariki mtu yoyote. Na ndio maana wewe unafikiri wakina Mo wasingebarikiwa, ungekunywa wapi juisi? Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio unajua kabisa kwamba ndio Mungu hana upendeleo. Unafikiri zile kazi anazofanya Baalesa, sasa Mungu asipombariki, wewe unafikiri itakuwaje? Hamna lamba lamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa nyingine unaweza kuona wale wanaofanya zile kazi kwa uaminifu wanakuwa wanafanikiwa. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu wanajitoa kuwahudumia watu walioumbwa na Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ndio maana wale kimwili wamebarikiwa, lakini kiroho hiyo sitaki kuhukumu, lakini utajua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimwili wamebarikiwa kweli. Ni matajiri wakubwa. Na Mungu anawafanya vile kwa sababu sio wanatoa huduma kwa jamii. Si wanahudumia jamii. Si mnakunywa maji yao, si haya hapa. Ndio maana sehemu ambayo wewe uko unatakiwa uisimamie kwa ukamilifu, ujue kwamba pale hukua kwa bahati mbaya. Maana unaweza kuwa mwalimu kaona pale shuleni umekuwa kwa bahati mbaya, hukua kwa bahati mbaya. Simama kwenye zamu ili uone Bwana anataka kufanya nini mahali pale. Amina. Kwa sababu hukupasimamia kwa uaminifu. Unafanya kazi kwa mtu. Ile kazi uifanye kama ya kwako. Kwa sababu pale ndio panatoka posho yako. Unafanya biashara. Ile biashara isimamie kwa sababu pale ndio maisha yako. Unafanya huduma. Ile huduma isimamie katika roho na kweli bila kubabaisha, kwa sababu hapo hapo ndio mkate wako ulipo. Kwa sababu hata madhabahuni Biblia imesema kwamba wanakula wapi? Sema kwa nguvu. Sasa mbona ukiambiwa utoe utaki kutoa, unafikiri utakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ili kutoka kwenye kifungo fulani, ili kutoka kwenye gereza fulani. Hata kama unapanga kwenye nyumba ya mtu, unasema mimi siwezi kufagia hapa. Hichi chumba mimi siwezi kupiga rangi mpaka mwenyewe apige. Kwani yeye mwenyewe ndio anakaa unakaa wewe? Wewe ndio unaona adha, wewe ndio unaona shida. Bali ni kwako, si ndio unakaa? Unafikiri hata kama unalipa, lakini pale ndipo unapokaa. Ungekuwa na uwezo ungekaa kwako. Na ungekaa kwako usingefanya hivi. Labda kama una asili ya uchafu. Maana kuna watu wengine wana asili ya uchafu. Maana watu wengine hawajui hata ndala za kuogea zinaoshwa. Anafikiri eti yanakaa tu pale kama ya mkoma. Mwingine hata ndoo ile ya kuogea anaona hii inaoshwa nini inakaa huko. Sasa hata kama inakaa huko lazima uioshe. Kwani anayeogea ni nyani ni mtu? Tunaogea mwenyewe. Halo. Halo. Habari za jioni. Sasa lazima upate kujua kwamba ukitaka mambo yako yawe vizuri, ila maana kila kitu lazima ukiweke kama vile jinsi kinavyostahili. Ukienda nacho tofauti, shetani pale ndipo anapopata nafasi. Na pale ndipo inapoonyesha kabisa kwamba wewe umefungwa. Unaweza kuwa raba shaka ramasika. Hiyo sio shida, lakini ukawa kifungoni. Na ndio maana tunapofundishwa neno la Mungu, hatufundishi tu kiroho. Tunafundishwa mpaka kimwili. Kwa sababu mazingira ya kimwili lazima yakae vizuri. Sio unakaa mkabati umejaa manguo yote yale machafu yanakaa huko. Unafikiri na shetani anakaa wapi? Unafikiri nguo chafu inaweza kuwa na upako? Haziwezi kuwa na upako. Lazima zitakuwa na uchafu, na shetani anajua, ah, ameniwekea mahali pa kujificha. Unapika chakula masufuria yote unalundika tu huko. Ukifika unaweza sasa huyu, tuseme anafikiri nini au unawaza nini? Ukiwa na asili fulani, usipopata mtu wa kukutoa mahali hapo, inakuwa ni shida kweli. Na ndio maana hili neno limekuja kukutoa mahali.
limekuja kukutoa mahali kukupeleka mahali. Ili ujue kama vile ulivyosikia kwamba Yesu alikuwa akikua akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sisi hatutaki kujitenga na wanadamu, isipokuwa tunatakiwa tujitenge na dhambi. Yaani usishike andiko fulani alafu ukalisimamia ukaona hakuna andiko lingine. Unaweza kushika andiko ukasema ah, tokeni mkatengwe nao. Tokeni mkatengwe nao. Lakini hata Yesu angetengwa nao asingewapata. Na hata Mungu alipomleta alijua kwamba anampeleka kwa wenye dhambi, maana hakuja kwa ajili ya watakatifu. Amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kuna vitu tunavikosa kwa sababu ya kuweka tabaka. Unapoweka tabaka mahali, kile cha Mungu hakiwezi kupata nafasi. Kwa sababu Mungu anataka mtu mnyoofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake moyo wako unatakiwa ukung'ae. Na moyo wako ukishakung'aa wewe, lazima shida haziwezi kukaa, shida zinaondoka. Kwa sababu shida nyingi zinafikia kwenye mioyo ya wanadamu. Na ndio maana ukasikia moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. Maanake ndani ya moyo wa mwanadamu na moyo ni hatari. Moyo ni nini? Ni hatari. Na ndio maana Mungu anataka watu wafundishwe neno la ufunuo. Ili kwenye moyo kusiwe na udanganyifu, hata kama ukidanganya, kwa sababu hakuna kinachoweza kuona moyo wa mtu kama hakuna neno la ufunuo. Neno la ufunuo ndilo linalofunua moyo wa mtu. Lionyeshe huko ndani kumekaje. Ndio maana unaweza kuhubiri au unaweza kufundisha. Unafundisha mioyo ya watu jinsi ilivyo tu, kwa sababu yote inakaa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kama vile unavyotuona sisi, Mungu anatuona sisi wote hapa, kila mmoja anavyosikia na anavyopokea na anavyoelewa na anavyotazama na mtazamo wake na alichokibeba kwenye moyo. Hata hivyo Mungu anaweza kunifanya hapa nikaelewa kila mmoja kwamba huyu yuko hivi na yule yuko hivi na yule yuko hivi, kwa sababu hili neno linaona. Mimi ninaweza nisione, lakini lile neno nalo lisema linaona. Kwa sababu haliji kama aliyefumba macho. Kama lilitamkwa kikatokea kitu, kwa nini likitamkwa lisione kwenye moyo wako umebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kitu cha kwanza, toa boriti kwenye jicho lako. Kama unataka kufanikiwa, ndipo utakapoona kibanzi kilichokuwa katika jicho la mwenzako. Kama wewe hujatengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu kusikia tu sio shida, kuwepo tu hapa sio shida, isipokuwa kuna mahali kuwepo kwetu hapa, kuna mahali Mungu anataka atupeleke. Mungu alipowatoa wana wa Israeli, aliwatoa kwa sababu alijua kuna mahali anataka awapeleke. Na hakuwatoa kimya kimya, aliwatoa kwa neno. Na alipowatoa kwa neno, maana yake anataka watembee kwa neno tu, wala sio kwa kitu kingine. Na ndio maana lile neno walikuwa wanaenda nalo hatua baada ya hatua. Kama ni msomaji wa Biblia, pale wanapokosea unajua kinachotokea ni nini? Na pale wanapofanya vizuri kinachotokea ni nini? Na hapo ndipo patutakiwa kujiuliza maswali. Kwa sababu hapa unaponiona hapa na hapo unaponisikiliza, hapa sikuja kwa bahati mbaya na wewe hunisikilizi hapo kwa bahati mbaya. Ina maana ndani yake kuna kusudi la Mungu. Kuna kitu Mungu anachotaka kukifanya ndani. Kwa sababu Mungu anaponifanya niwe hapa, maana yake anajua kabisa wewe umestahili kuwepo mahali hapa na kupokea kile ambacho kinakuja kwako. Ili kipate kukuinua na kukuvusha mahali pengine. Na ili uone thamani ya kuwepo kwako hapa. Usione kwamba umepoteza muda. Na ndio maana ni muhimu sana hili neno likufungue kwenye ile sanda uliokuwa umefungwa, kwenye vile mifungo vya mizimu ya kwenu. Maana kila mtu ana mzimu wa kwao. Yaani likufungue, likuache huru.
kama vile jana tulivyotangaziwa. Unaposikia neno linaleta tangazo. Nimesema mambo mengi hapa, nikasema na neno moja nikasema Yesu kabla hajafika alianza kumtanguliza Yohana Mbatizaji. Ndio maana walipomuuliza, wewe ni nani? Wewe ni Kristo? Anasema mimi siye. Wewe ni nani? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliyeye nyikani. Zinyosheni njia zenu, yatengenezeni mapito yenu. Kwa sababu yeye alitumwa kumtengenezea Yesu njia. Sasa swali la kujiuliza, Yesu alikuwa ni kuna moyo. Ule moyo wa uasi. Ah, kwani mimi nimesema? Mimi ninakufundisha tu, ukitaka pokea, ukitaka acha. Lakini mimi ninakufundisha. Kwa sababu kule ulikolalia mimi niko liko amkia. Halafu uwezi kusema kitu kama hujapitishwa. Kwa sababu mimi ninaona ninafunguliwa. Unapaka kabisa tazama moyo wa mwanadamu wa kawaida sio huo. Kama vile unavyo Musa alivyoweka agano na Mungu la kuwatahiri wana wa Israeli magovi. Ina maana ndivyo ilivyo hata wale waliookoka wanatahiriwa magovi ya mioyo. Sasa wanatahiriwaje magovi ya mioyo? Ili waingizwe kwenye agano. Maana yake kama hujatahiriwa wewe huwezi kuingizwa kwenye agano. Ndio maana ile siku mimi natahiriwa naona. Naona moyo unafunguliwa huu. Ni shida kweli, ni vita. Mpaka unawekewa na ulinzi kabisa. Maana unakuwa ni moyo wa nyama. Mungu wa Mungu wa kweli, ina maana mbele imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sasa hii mioyo yetu sio sasa hivi, mioyo yetu sasa ndio imebadilishwa. Ili sasa uone ile tofauti lazima upite kwenye tohara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana yake lile gamba lidondoke, lile litolewe, lile kwa sababu sehemu yake ni kule kuzimu. Ndio maana unaitwa moyo mgumu. Angalieni mmoja wenu asiwe na moyo mbovu. Kwa nini? Wa kutokuamini. Kumbe wale wasioamini maana yake wana mioyo mbovu. Mwambie mzako unaisoma hiyo. Mwambie tuko darasani hapa. Usifikiri ni mchezo. Sasa ina maana hiyo vitu lazima upate kuvielewa. Na walimu wengi hawagusi huko kwa sababu hataki mambo ya mafunuo. Asa kama utaki mambo ya ufunuo, hawa watu ndio ile. Wewe ni mwalimu wa Israeli, huyajui mambo haya. Wewe ni mtumishi miaka yote hiyo, alafu unasema hakuna manabii. Ndio, hata zamani manabii wa uongo walikuwepo. Na sasa hivi ukisema umsikilize mtu, kuna nabii mzee, kuna nabii kijana. Hasa utamtofautisha nabii mzee na nabii kijana. Na kazi ya nabii mzee ni kumdanganya nabii kijana. Mwambie sio kizazi hiki. Danganyiki mtu. Hata kama wapige vita viweje, lakini huwezi kumdanganya mtu hapa. Amedanganywa yule yule na mzee, lakini sasa hivi hakuna kudanganywa na mzee tena. Mbe mwenzako sidanganyiki. Maana hivi vitu ni vitu vinavyopigwa vita. Kweli yoyote lazima mpaka ikienda kusimama ikafumba vinywa vya wajinga vyote, ujue hapo na wewe umesimama kweli kweli. Yaani bila kuangalia huku, bila kuangalia kule. Na tena unatakiwa uvae sura nyingine, sio sura uliyokuwa nayo hiyo. Maana ukivaa sura uliyokuwa nayo hiyo utawaonea huruma, na haitakiwi kuonea huruma. Mahali kwenye ukweli unatakiwa ukweli. Kama Paulo alimkemea Petro uso kwa uso, kwa nini asiseme ni mtumishi mwenzangu? Akamkemea uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba
ili uone wokovu kamili lazima moyo wako kitu cha kwanza ubadilishwe. Na moyo wako unapobadilishwa ndipo utakapojua wokovu umeingia nyumbani humu. Kwa sababu moyo wako ukibadilishwa ndipo utakapoweza kujitambua kwamba wewe ni nani. Katika ninyi kuna watu hawanielewi. Katika ninyi kuna watu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu tena mimi nasema kwa lugha nyepesi. Saa nyingine hata wakina Petro wanaletea ufunuo mzito. Mimi sijawahi kusema na ninyi ufunuo mzito. Ila tu ninawaletea ufunuo ambao ni mwepesi kuelewa. Hata wale wanaokuja Dar es Salaam saa nyingine tunashikia nao naambia, "Mbona huku unasema ufunuo mzito, kule useme ufunuo mzito?" Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule anayekaa na ninyi siku zote ndio anajua kwamba ninyi mkoje. Sasa mimi siwezi kushia tu vitu mbana, najua kabisa kwamba hapa mtende taratibu. Na ili kile na faida kile ambacho nimekileta lazima tuende na nyinyi taratibu. Lakini hili ulielewe kwamba lazima ufunguliwe. Amen. Lazima uache uhuru. Amen. Na kwa nini usiache uhuru? Labda kama unisikilizi. Lakini kama unanisikiliza, lazima ufunguliwe. Amen. Unapotoka kwenye kawaida na mazoea, lazima uache huru. Sababu ni kwa sababu kile ninachokisema ninalenga zaidi kwenye moyo. Kwamba moyo ndio ninaoulenga zaidi. Kwamba moyo wako ukibadilika, akili zako haziwezi kukataa. Sisi tuko duniani, lakini kuna maisha Mungu anayotaka tuyaishi. Tuko hapa duniani, lakini kuna maisha Mungu anayotaka tuyaishi. Pale mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, alimuumba mtu siku ya sita. Na siku ya sita ndio ilikuwa mwisho wa kumaliza kazi. Siku ya saba alipumzika. Anasema alistarehe ili azicheke zile kazi zake. Na ndio maana nikasema pale juzi kwamba ule mwanzo Mungu aliposema vile vitu alisema tu akiwa huko mbinguni katika ulimwengu wa roho. Alikuwa na kikao chake huko mbinguni. Ndio alikuwa anajadili na kusema yale mambo na kuyatamka. Lakini katika mwili yalikuwa hayajadhihirishwa kwa sababu kuna hatua ambazo hazijafanyika ili yadhihirike. Hivi unavyonisikiliza, unanisikiliza, hivi vitu katika ulimwengu wa roho unavyovisikia vinafanyika kabisa. Tatizo ni pale unapobadilisha mawazo. Mungu unamuomba, "Mungu, ninahitaji nyumba." Halafu Mungu ameshakusikia kwamba huyu mwanangu anataka nyumba. Na kweli akikuona una haja, una shida ya nyumba ya kuishi. Huyu ushamwomba Mungu, "Mungu, ninaomba usafiri." Anajua kabisa kwamba mwanangu huyu anahitaji usafiri. Yale yote unayoyomba, kama nilivyosema jana, yoyote mnayoyaomba katika sala, aminini mmepokea, yamekuwa ni ya kwenu. Ina maana kile unachokiomba katika sala kimeshakuwa. Katika ulimwengu wa roho ni vitu ambavyo vipo. Vinahitaji usikie neno linalokutoa pale likupe njia sasa ya kutembea. Baada wewe umeshaomba, unatakiwa upewe neno ili ufikie pale. Ukifika pale pa kupokea, usije mawazo yako yakabadilika. Na Mungu sio wa kuombaomba kila saa. Ndio maana vitu vingine ni ile anasema moyoni mwako usiwe na shaka. Usiwe na shaka kwenye moyo wako kwenye kile ulichokiomba. Maana yake Mungu ameshakusikia. Sasa usije ukakiombaomba mpaka ikawa kero. Eti waloko leo wanasema ninamkumbusha Mungu. Yaani Mungu anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, wewe ukifika mahali pa kuoa ukumbushi kama unataka uoe. Ukifika mahali pa kuolewa ukumbushi kama unataka uolewe. Mwenyewe tu akilia kuna hapa nilipofikia nataka kuolewa. Hapa nilipofikia nataka kuoa.
mpaka ukumbushwe. Kama umekuwa unaanza unataka uoe, wewe kuna mtu amekukumbusha? Eh? Ulifika tu akato kujua mimi hapa nilipo nataka kuoa. Kama nikushirikisha na mshirikisha Mungu. Mungu nahitaji mwenzangu, alafu nakaa kimya. Mungu atamleta. Na pale ulipoomba ameshamuandaa. Anangoja sasa hatua uzifuate ili ufikie pale mchumba aliposema amina. Lakini sasa hujafikia kwenye hatua. Ukifika hatua ita mwili ya Bwana. Kwa unaweza kutafuta wewe mwenyewe badala ya Mungu, na Mungu kumbe ameshakutafutia. Kwa sababu hata Adamu hakutafuta yeye mwenyewe. Pamoja na Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume kwa siku moja. Lakini alikuwa ameumba katika ulimwengu wa roho. Lakini ukisoma mlango wa pili ameanza kumtanguliza mwanamume. Na kitu cha ajabu, yani hiyo ni kitu cha ajabu. Mtu anafikiri Mungu alipoumba, akafikiri labda ametumia yale matope ndio akaanza kufinyanga hivi. Sio hivyo. Akasema akaachia umande kule mbinguni ukaloesha aliz. Ndio ile miche iliyokuwa ndani ikatoka na Adamu naye ndio akatokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda alichukua kama vile mchungu kilivyoumbwa. Jinsi miche ilivyochipua ndivyo Adamu alivyochukua, kwa sababu alikuwepo ni ule wakati tu neno lipate kutimia. Wewe unje kusoma, akasema ili neno la Isaya lipate kutimia. Maana alisema alitabiri juu ya Yesu. Tazama tutapewa mtoto mwanamume, amevaa nguo za kifalme. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana fikiria kipindi cha Isaya mpaka kipindi cha Yesu. Ni miaka mingapi? Ni mingi sana. Lakini fikiria kule alikotabiri mpaka imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Vitu vingine wao wanavifanya ni rahisi. Mungu mimi aishai kuniambia, nitakupa mtoto wa kiume. Nitakupa mtoto wa kiume mwaka 97. Mtoto wa kiume akasema ataitwa Joshua, ndio yule unayemwona kule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo Joshua mwenyewe amekuja 2007, maana yake miaka 10. Lakini sijawe kumkumbusha Mungu kwa yule mtoto. Kwa nini nimemwambia mimi? Si amesema yeye mwenyewe miaka 10, 97. Na hapo huduma ndio inaanza. Tena hata watumishi bado sijakutana nao. Nilikuwa tu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. 97 amekuja kuzaliwa 2007, miaka 10 neti. Na sijui kumuuliza Mungu ile ahadi yangu, mimi nakuyanga tu chupu wala sijui. Nashangaa tu ndio huyu Joshua. Ametokea. Sasa kuna vitu vingine unatakiwa upate kujua kabisa kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni sawa sawa na mwaka mmoja. Na miaka 1000 ni sawa sawa na siku moja. Vile unapotaka haraka haraka. Bado sio sasa, mbona kama nazeeka? Nani nakuambia unazeeka? Umejizeesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mawazo yako yanakupatia majibu wewe mwenyewe. Nafsi yako inakupa majibu wewe mwenyewe. Unaanza kufuatilizia vitu. Kumbe ukishamuomba Mungu ameishafanya. Unajua tatizo ni nini? Sema kifungo. Kifungo kinamsababisha mtu atembee kwenye laana hata kama ameokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akishomba hajui kwamba kila alichokiomba amepokea. Kama Mungu alitamka kila kitu alichokitamka halafu kilikuwa hakipo, lakini katika ulimwengu wa roho kimeshakuwepo, kinangoja tu hatua zile za kimungu zifikie ili kipate kuzihirika. Na ndio maana ule mlango wa pili vile vyote alivyovisema vikaanza kutokea. Hata yule mwanamke ambaye alimsema akasema akampa Adamu usingizi mzito. Na hata hivyo, kwa nini alikuwa anamuita mtu? Wewe mtu? Wewe ni mtu? Wewe ni mtu? Amina. Wewe ni mkisikia wewe mtu, maana yake hana jina. Na kwa maana Mungu alikuwa anamuita Adamu mtu, tufanye mtu kwa sababu hana jina. Maana angekuwa na jina asingeitwa mtu. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa kama hana jina anaitwa tu mtu. Asante kwa sababu sio tunaita mtoto. Lakini mtoto sio jina lake.
Kwani hapa tunaweza kuwa na mtoto na mtoto na mtoto ama jina tukawa nafanana? Yaani ile ni kanuni, kama Mungu alivyosema mtu, hata mtoto anapozaliwa tunasema tu amezaliwa mtoto. Lakini huyo mtoto ili akamilike mpaka apewe jina. Hata Yesu alipewa jina na lilianza kuba... Tazama utazaa mtoto. Jina lake utamuita Yesu. Kwa nini asiambiwe tutazaa mtoto? Kila cha Mungu kina jina lake linatoka kwa Mungu. Kila lugha ya kibinadamu inayotumika, ujue ndani yake kuna lugha ya kimungu. Usipoijua ndani yake kwamba kuna lugha ya kimungu, unaweza kuishia katika lugha za wanadamu. Na ndio maana akasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu, hata za malaika, kama sina upendo, mimi sio kitu. Maana yake unaweza kujifanya huko katika umbo fulani, lakini hilo umbo umejifanya wewe mwenyewe. Kama huna tabia inayofanana na hivyo, hata kama ukijifanya. Na ndio maana tunaporudi pale kwenye dini, unajua kwa nini nasema sana dini? Ni kifungo ambacho kimefunga watu mno. Na ni kifungo ambacho kitapoteza watu wengi. Kwa sababu wamelemaa. Wamefanyaje? Wamelemaa. Wewe hapa tumpe mchungaji nafasi tumuulize kwamba wewe ulipokuwa unaongoza wale watu, ulikuwa unajua kabisa kwamba kazi ninayoifanya hii ni kazi ya Mungu. Muulize, umwambie, mimi sasa ninamwambia ile kazi uko unaifanya ni kazi ya Mungu, kama vile serikali wanapofanya kazi ya Mungu kwa ajili ya watu. Na nini ndivyo ilivyo. Ni kazi ya Mungu kwa sababu ulikuwa unaubia. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, kuna kazi kufundisha, ni kazi kufundisha. Mpaka mtu mtoe mahali, umweke mahali pengine, kwa kweli ni kazi kubwa sana. Hasa umtoe kwenye dini. Usifikiri, kwa sababu hata mimi nisingeweza kuyajua hayo kama Mungu asingenipitisha. Maana yake Mungu na mimi si ananipitisha. Mimi namuuliza maswali. Ninamuuliza maswali. Ina maana yeye alichojua watu wale wanaenda wapi? Mbinguni. Ndio maana mzee nikamuuliza jana hapo, akasema, "Wale wapi kamuuliza? Wale watu unakuwa peleka wapi kwa Yesu?" Sasa huyo Yesu asiyezihirika ni Yesu wa namna gani? Huyo Yesu asileta majibu ni Yesu wa namna gani? Sasa ile ina maana Mungu alikuwa inasimamia. Sasa sikiliza. Ile ilikuwa sio kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu kwa wanadamu. Lakini sio kazi ya Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hilo ni ngumu kweli, usije ukamwambia mtu huko nje, atakufunga. Atakupiga kwa mawe. Wewe unafikiri kwa nini walimpiga Stefano kwa mawe? Kwa sababu ni vitu kama hivi. Kuelemisha vitu hivi. Kugusa dini za watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana yake ile ilikuwa anahudumia miili ya watu kama vile vile serikali inavyohudumia watu, ndivyo ilivyokuwa hata dini kazi yake ni kuhudumia watu. Na ndio maana unaweza kumkuta mahali pale, yeye anajua kabisa kwamba watu wanaenda mbinguni, watu wanaenda mbinguni. Na hata ukimuuliza atakwambia watu wanaenda mbinguni, lakini wataenda mbinguni ya nani? Halafu muulize kwamba wewe ulikuwa unajua kwamba mwisho wako ukishampeleka mtu kwenye shimo imeshaishia. Hakuna nafasi nyingine. Lakini lazima unajua kwamba ukishampeleka mtu shimoni, unajua kabisa haishii shimoni. Kwa sababu ngoja nikuambie hii. Mtu akishakufa. Watu wengi wanafikiri yule mtu amekufa. Ushe kuona udongo unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifa, tumpasue kama moyo haupo. Tumpasue kama akili haipo. Tumpasue kama bandama haipo. Vitu vyote? Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu, sisi tunasema amekufa. Lakini yule mtu sio kama amekufa. Mtu anapokufa, ndio labda nisema hivi. Yesu
Mara siku ile kwa Lazaro akasema Lazaro amelala. Wewe unafikiri kwa nini Yesu alikuwa anasema Lazaro amelala? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile lugha ilikuwa ni ngumu kwa wanafunzi, akaamua kuambia Lazaro amekufa. Ndio maana hata sisi lugha jepesi amekufa, maana hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kumbe yule mtu ameacha tu mwili, yeye mwenyewe ameondoka. Na yule aliyeondoka anafanana na ule mwili uliokuwa mahali pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani anaacha tu mwili hapo. Kwa sababu ule mwili upo, kila kitu kipo. Ule mwili ungekuwa unakufa, ina maana kusingekuwa na kufufuka. Lakini ukisikia kwamba yule mtu amekufa lakini amefufuka, maana yake ule mwili wa ndani tu ndio umetoka. Ndio maana unaweza kwa jina la Yesu, inuka, amka. Ule mwili, yani ule mwili unarudia tu pale pale, unakuja kuingia mahali pake, uzima unakuwepo. Sisi kwa baba unielewa. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka mtu mwenye ufunuo. Nimekupa mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema marehemu ametutangulia njia ya nini? Njia ya haki. Marehemu ametutangulia njia ya nini? Njia ya haki. Sasa kama ametangulia, mbona yuko hapa? Kuonyesha kwamba yule aliyetangulia, maana yake sio kwamba amekufa, isipokuwa ameenda kule aliko. Aliwajanielewa. Yesu akasema, mimi naenda zangu kwa Baba. Ina maana anarudi kule alikotoka. Na mwili unaishia hapa hapo ulipotoka, ndio maana unabakia. Kiswahili chetu sisi tunasema amekufa. Yaani kurahisisha ili kusiwe na maswali. Lakini yule mtu mwenyewe ameondoka. Na mtu akifa, sio kwamba tunashangaa tu anapaa kama vile, anaondoka. Anatoka kabisa, kama ni nyumba anatoka kabisa nyumbani. Anaondoka huyo safari. Ndio maana ukasikia kwamba sisi ni wasafiri. Maana yake ule mwili unapotoka, unaanza safari ya kurudi ulikotoka. Kama nafikiri nakutania, kamuulize Elia au kamuulize Yesu. Alipopaa siku ile, watu wakatembea na wanafunzi, mwisho wale wanashua nguvu wanatazama tu hivi. Mwenzao anaondoka. Watu wa Galilaya wote, ndio malaika wakashuka kwambia, enyi watu wa Galilaya, jinsi mlivyomuona alivyoondoka ndivyo atakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na ndio maana yule yule tunasema amekufa, ule mwili ukiwita, ukirudi, ukiingia, tunasema amefufuka. Tunasema amefanyaje? Amefufuka. Huko hawaelewi, maana wote wamekaa tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa huko? Hebu funga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Ninachokisema? Hapa tunakwenda kwa ufunuo. Tunakwenda kwa nini? Na sasa ukishanga na mtu sasa, kwa mfano sasa mtu aliyeokoka, unasema amekufa, ndio maana unasema ametwaliwa. Amefanyaje? Lakini kule duniani wanasema marehemu ametangulia mbele. Sasa hata hapo tu ujifunzi kwamba duniani anasema ametangulia, lakini hapa yupo. Maana yake viungo vyake vyote vipo, isipokuwa tu yeye ametoka. Amefanyaje? Ameondoka, amerudi alikotoka. Na pale pale kama ni mtu wa kufufuka, unaweza kumuombea ule mwili ukirudi, akiamka watu wanasema amefufuka. Mwambie mwenzako upo? Upo. Hivi mnanielewa vizuri? Amen. Mnanielewa vizuri? Amen. Hebu kama unanielewa punga mkono. Maana nisije nikaongea tu hapa. Lakini hamnielewi. Au niwapigie muziki mmoja mchezo? Haya mambo ngoja nikuambie. Unapofundishwa mambo ya kiroho, sio kama vile wewe unavyofahamu. Haya ni tofauti. Haya ni tofauti na yale. Sio unakaza mpaka unatoka mapovu kinywani.
Saa nyingine ninaweza kukuambia uliza swali. Hebu kama kuna mtu ana swali hapo juu ya hiyo kufa na kufufuka. Kama kuna mtu ana swali. Sasa hapa tuko darasani. Hii sio ile dini uliozoea wewe. Hii ni habari nyingine. Hebu kama kuna mtu ana swali mpe mike aulize. Na unapouliza pia ni faida kwa watu wengine. Wala usione shaka. Haya mpe. Wala usione shaka moyoni mwako. Usione shaka moyoni mwako. Uliza swali. Usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ni ushuhuda. Haya sema. Na ni ushuhuda huu uko kwa mwanangu Yeremia. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yeremia siku moja alinishuhudia. Tena mimi wakati ule niko Korogwe peke yangu. Palikuwa na mtu pale nyumbani. Huyu akawa amefariki. Lakini kabla ya kufariki, huyu akamsalisha sala ya Bwana. Akamsalisha sala ya wokovu. Ndio hiyo hiyo tu. Baada ya kumsalisha, basi yule mtu alipoondoka, Yeremia huyu aeleze mwenyewe maana yupo. Akasema alipofika nyumbani akamshukuru Mungu kwa sababu amemsalisha mtu sala ya wokovu. Lakini alichokieleza nampa mike. Kakae kwanza basi. Hii saa ushuhuda baadaye. Nataka swali. Kakae baadaye hiyo tutampa nafasi. Hiyo mimi nataka swali. Ushuhuda ni baadaye. Nataka swali. Si kama kuna mtu ana swali. Swali ndio namtaka swali. Ushuhuda ni baadaye. Hiyo ni kazi ya mwakilishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Baba mimi swali langu napokufa. Pale chini unakuwa umebaki mwili. Yeye anatoka. Anatoka anachukuliwa anapaa au anatoka tu anatembea hivi na kama akiwa anatoka anatembea anaondokaje? Aha. Yule mtu anapotoka kwenye mwili. Ngoja nikwambie. Nimesema sisi wote hapa ni wasafiri. Mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Wote wanakufa vile vile. Na hata kama mtu hakuokoka, akifa lazima kuna mtu anayetoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu aliyeokoka akifa anatoka ndani mtu. Hasa wale watu wanapotoka, maana yake kuna mahali kwamba wanaenda, sio kwamba wanaishia tu hewani. Kama ni wa mbinguni, maana yake lazima anaenda mbinguni, kwa sababu huu mwili wa ndani unajua ulikotoka, na huu mwili wa nje wenyewe tumeshazoea, tumejua kwamba huu mwili mwisho wake ni hapa hapa. Tunaposema kwamba mtu anakufa anatoka, anauacha huo mwili, anaondoka, maana yake huyo mtu kama ni wa mbinguni, maana yake anaenda mbinguni. Sitaomba umenielewa. Ina maana anaanza safari ya kwenda wapi? Sio kwamba anatembea huko mjini. Kama kuna njia za kibinadamu, pia kuna njia za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia za kiroho zinaenda kuzimu. Kuna njia za kiroho zinaenda mbinguni. Inatokana wewe ukiinuka pale, kwa sababu huwezi kuwa wewe wa kuzimu alafu uende njia ya mbinguni, haiwezekani. Hata hivyo tajiri na Lazaro walipokufa, wao kipindi kile walikuwa wanaenda kuzimu wote, lakini kule kuzimu kuna tofauti. Wale wakina Lazaro wanakaa juu, hao wengine wako chini, halafu ametengwa, kuna shimo kubwa. Wale wa kule juu hawezi kupanda juu, na wale wa huku juu hawezi kwenda chini, walikuwa wametengwa. Siku ile Yesu alipofufuka, hawa wote waliotoka hapa ndio maana wakaondoka, wale waliondoka. Wanaobaki ni wale wa kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hatua nyingi za kupitia hapo, inatakiwa na muda kidogo. Lakini kama umenielewa, kuna roho za aina mbili. Kuna roho zinazokwenda kuzimu na kuna roho zinazoenda mbinguni. Inatokana wewe ni wa mbinguni au wewe ni wa kuzimu. Sijui kwamba hapo umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Mpe. Maana ile ilikuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumishi umesema mtu anapokufa anaenda mbinguni. Sasa neno linasema siku ya mwisho parapanda itapigwa, makaburi yatafunuliwa, wale nani parapanda apili watapaa kwenda mbinguni. Sasa kwa nini waende parapanda ipigwe yafunulie makaburi wakati bado wakati wenyewe wako tayari mbinguni, wasibaki huko huko? Unasema parapanda ikipigwa, anasema makaburi yatafanyaje? Makaburi yamefunguka siku ile Yesu alipofufuka. Ndio maana ukaambiwa kule Yerusalemu walijaa watu sana, maana makaburi yote yamefufuka. Wale waliokuwa kule chini waliinuka, kwa sababu walikufa katika agano la kale. Sisi wa agano hili hatuendi tena kule chini, kwa sababu huu mwili tu ndio unabaki, lakini roho lazima inaondoka. Hapo umeelewa? Wale sasa, wewe si umesikia kwamba Yesu atakapopiga ile parapanda kila jicho litamuona? Na akasema kwamba mnaweza kuwa watu wawili, mmoja anatwaliwa, mmoja anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anatwaliwa, mmoja. Umenielewa kidogo? Nimesema lile agano la kale, wale watu walikuwa wanaenda chini. Na ndio maana ile siku Yesu alipofufuka, yale makaburi ya wale watu wote ambao wakina Ibrahimu, wakina nani, sijui wakina Musa, sijui wakina nani, yale makaburi yalifunguka, wale watu walitoka. Walipotoka wale, walipaa wale watu. Maana yake waliondoka, wakaenda mbinguni, kwa sababu kule chini sio kwao. Na hiyo ni kwa sababu, maana yake wokovu wao ulikuwa haujawajilia, kwa sababu walikuwa wamekufa katika agano la kale, lakini walikuwa wanatenda mema. Yesu alipokuja, watu hawaendi chini tena. Watu wanaokufa wanaenda wapi? Wanaenda juu. Parapanda ikipigwa, anasema kila jicho litamuona. Yale makaburi hayafumuki tena, yameshafumuka tena Yesu alipofufuka. Sasa hivi parapanda ikipigwa, ina maana kila mmoja ataona, kwa sababu atashuka na jeshi kubwa na ataishia mawinguni. Wale wakunyakuliwa wataondoka. Wale wakubaki watafanyaje? Watabakia hapa hapa. Sasa hiyo siku hatujafunuliwa kwamba ikoje na hiyo hukumu itakuwaje. Lakini mimi ninachoelewa na ninachotaka kukufundisha, ninajua kabisa kwamba siku ya parapanda ikipigwa, kila mmoja na kila jicho litaona. Na huwezi kufanya faulu kwamba mimi nataka niondoke au nichukue nafasi. Haitawezekana, kwa sababu huna mwili wa kuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile itatokea kama mvuke. Yaani kama kitu kama mvuke tu. Unashangaa tu unatembea mwanzako humuoni. Unashangaa tu nguo zinadondoka. Kufuma nguo tu ndio unaona zinadondoka. Labda tuseme kama vile Elia. Kilichodondoka ni vazi tu. Ule mwili ulienda wapi? Hatujui. Na hata manabii wale walisema, walimwambia Elisha, unajua bwana wako ametwaliwa, amekwenda kuwekwa mlimani. Wameenda kumweka mlimani, ngoja tukamtafute. Elisha akamwambia msiende. Umeisikia hiyo? Elisha akamwambia msiende. Wale akasema ah, si tunaenda. Wakaenda siku tatu wakamtafuta Elia, hawakumpata. Watoto wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elisha ameshafanyaje? Ameshawakataza. Na Elisha alichoambulia ni vazi, lakini mwili umezikwa wapi? Hatujui. Umeishia wapi? Hatujui. Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Yaani ile inaitwa siku ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tarumbeta ikipigwa ile, wale ambao wameandaliwa kwenda mbinguni, unashangaa tu kuyeuka na kufumba na kufumbua umuone mwenzako. Anasema mlikuwa mmelala kwenye kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Mlikuwa shambani, unashangaa mmoja anaachwa, mmoja anachukuliwa. Kwa sababu haina saa kwamba huyu atakutwa mahali gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mwingine? Umeelewa kidogo? Mpe na huyo mwingine. Bwana asifiwe. Amina. Swali langu liko pale kwamba siku ya mwisho baada ya kupiga parapanda, watu wote sasa wataona kinachotokea. Mhm. Tutakuwa kwenye ulimwengu wa mwili wa damu na nyama au katika ulimwengu wa roho?
Ehe. Ile parapanda iki siku ya mwisho. Kila mtu ataona kwa sababu kila mtu macho ya kule ndani yatafunguliwa. Wanaoamini na wasioamini wote macho yatafanyaje? Yatafunguliwa. Sisi tuna macho huku ndani. Yanaona pale mtu akifa. Yale macho yanaona ndio yanafunguliwa. Awe ameokoka, awe hajaokoka, huku ndani kuna macho. Ile siku mtu anakufa, yale macho yanafunguliwa. Na ndio maana naanza kwanza hapo ndio nije kwako. Ndio maana mtu anapokufa wale wachawi wenye kuchukua misukule, ndio sikia niache mimi, niache. Alipo sitaki huko. Kwa sababu kule anakoenda anaona kwamba anaenda wapi. Na kule hawezi kujitoa. Kwa sababu tayari hakufanya yale yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliookoka si wanaona tena, kama mnisikia jana nikasema yule babu, yule mchungaji kule aliko mimi nikapenda sana. Silikuwa katika mwili wa damu na nyama, lakini nilikuwa ninaona kule aliko kama ni kuzuri niende. Akaniambia a, nenda kapige injili kwanza. Sio kama umenielewa hapo. Sasa ina maana ile siku kila jicho litaona. Sio kila jicho litamuona. Na wimbo mnaimba. Eh? Kila jicho litafanyaje? Litamuona. Na kila jicho ambalo litamuona ndio ile kufumba na kufumbua. Huu mwili uliokuwa ndani ndio unatoka. Huu mwili mwingine ndio maana nikatoa mfano kama vile Elisha, Elia. Ule mwili ulikoishia hatujui kwamba umeishia mahali gani. Maana hiyo siku hatuna mahali pameandikwa kwamba wale watu miili itazikwa au itapelekwa wapi. Kinachojulikana tu ni kwamba ile parapanda ikilia, wale wa uzima watakuwa wananyakuliwa. Kunyakuliwa sio katika mwili huu. Kunyakuliwa ni katika mwili wa roho ndio unaotoka. Lakini huu mwili unabakia hapa hapa. Sasa haijaandikwa kwamba huu mwili utazikwa au utabakia au tutauona au hatutauona, kwa sababu hayo ni mambo ya rohoni. Na hata hivyo anaposema kwa habari ya parapanda, parapanda ni kitu cha rohoni, kwa sababu kila mtu haoni kwenye macho ya damu na nyama, anaona na macho ambayo yatafunguliwa huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hapa kila mmoja anaona, kama vile unavyosikia manabii wanasema nimeona hichi, nimeona hichi. Sisi wote tunaona ni kwa sababu tu yale macho hayajafunguliwa. Maana yake ile huduma ni kwa sababu hujapewa. Na kama hujapewa namna hiyo, maana yake umepewa ya aina nyingine. Ndio maana ni muhimu kuisimamia. Na wewe usije ukasema na mimi nataka lazima nione. Kile ulichokuwa unachofanya kwa ukamilifu utamuona Mungu hata kuliko yule anayeona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wengi wale wanaona wasipokuwa na mwangalizi ndio wanakuwa wanakosea vibaya, na ukikosea ndio wanakosea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Lakini yule aliyesimama kwenye imani, akisimama kwenye imani ameshika kweli. Lakini mtu anaweza kuona, ule kuona kwake ndio kunamfanya afanye vibaya. Kwa sababu kwanza wengi wale wanaoona wanajiona wao ndio wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna shule, ina maana unaweza kuona sasa mimi ndio mimi. Ninyi wote naweza kuwatawala, maana mimi ninaona katika ulimwengu wa roho. Mimi nasikia katika ulimwengu wa roho. Unaona? Ndio maana jana nikasema kwamba ile sio mamlaka eti ya kujifanya kwamba wewe Mungu amekuinua kuliko watu wengine. Sio hivyo. Sisi wote hapa tuko sawa sawa. Hizi ni huduma tu tumepewa, tunafahamu kwa sehemu. Na tunapewa kwa sehemu. Vile vile ulivyokuwa Mungu amekuita, fanya ukijua huduma yangu ni ipi, isimamie ile huduma, utamwona Mungu katika hiyo hiyo. Sio lazima uwe unaona. Hii ni sehemu ambayo mtu amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mimi ninaona? Tena mimi naweza kusema kwa lugha kuliko watu wote. Inawezekana mimi mtu anaongea kwa lugha na wewe unamtafsiria. Na kama unajua hapa, wewe unajua lugha ya mbinguni. Sio ile rabarabarabara. Kuna lugha ya mbinguni hasa ya kuongea, ya kuhubiri. Na maana mtu anaweza kunena kwa lugha, mimi nikapiga ufunuo hapa. Na ufunuo ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Au mara moja tu nikutazama tu hivi naweza kujua umewaza nini, umefikiri nini.
Lakini sio kitu cha kujivunia. Na mimi sijivunii kwa sababu ya maono na mafunuo. Ninajivunia mimi kwa sababu ya neno. Kwa sababu neno nina ufahamu. Yaani ule ufahamu nimepewa. Sasa sijivunii kwa sababu ninaona, sijivunii kwa sababu nasikia sauti ya Mungu, sijivunii kwa sababu najua kuzimu, sijivunii kwa sababu najua mbinguni. Anasema yapata miaka 14. Kuna mtu amekwenda mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Akasikia maneno ambayo mtu hawezi kuyasikia akiwa duniani na kuyasema hawezi kuyasema. Huyo mtu alikuwa katika roho, mimi sijui. Alikuwa katika mwili, mimi sijui. Mungu ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa mtu kama huyo ninaweza kujisifia. Na ndio maana Paulo akasema, ninapojisifia, ninajisifia kutokana na udhaifu wangu. Maana udhaifu ndio unaomfanya ajisifie. Lakini hajisifii kwa sababu yeye anajua sana kuliko watu wengine. Vile jinsi ulivyokuwa, kila mmoja amepewa neema kwa namna yake. Ile neema uliyoipewa itumie kama vile ilivyo, utamwona Mungu kwa jinsi ya tofauti. Yaani neema yako ile ile uliyokuwa nayo itumie wewe uone utakavyomuona Mungu. Alafu kwa Mungu, Mungu hataki mtu anayejiinua ukipewa kitu. Jiweke kama vile Mungu akukoze yeye mwenyewe. Nyenyekeeni katika mkono wa Bwana uliokuwa hodari, awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza kuwa na makeke. Lakini makeke yangu ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaweza kujua hata mtu anayetumika anatumika vipi. Kwamba hapa ni Mungu ndo anamtumia au sio Mungu anayemtumia. Unaona? Maana yake ile neema imefunuliwa. Kwa sababu kama Mungu anakupa huduma tano, maana yake amekupa ufahamu mkubwa. Na ndio maana hata mtu akifanya jambo, najua huyu sio yeye aliyefanya. Ingekuwa angefanya yeye, asingefanya hivi. Maana yake angejua. Angejua. Labda nikupe hivi. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ungejua huyu anayekuomba. Unaona? Ungejua kwamba unaongea na nani? Ungejua kwamba anayekufundisha ni mtu wa namna gani? Ungejua kwamba kuna roho ya namna gani iliyokuwa ndani yake? Maana yake ndipo utakapoweza kusimamia kile ambacho unakisikia. Kwa sababu saa nyingine huwezi kujua kwamba ni roho wa namna gani. Lazima mimi najua ni roho wa namna gani anayefanya kazi mahali hapa. Na nikishajua ni roho wa namna gani, ninajua kila mmoja anastahili kupokea sehemu ya hiyo roho ili aone kama ninavyoona, asikie kama ninavyosikia. Kwa sababu hata mimi ninatamani kila mmoja apate kubadilika. Maana kama Mungu amekupa hiyo neema, maana hiyo neema isiwe ya kunyanyasia wenzako. Iwe neema ya kuwainua wenzako na kuwafungua na wenyewe waone kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na wenyewe wajue kabisa kwamba kumbe Mungu anaweza kufanya vitu vya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasi na maana ni muhimu sana kwamba shika sana kile ulichokuwa nacho. Usije ukajiona mdhaifu, usije ukajiona mnyonge, usije ukajiona kwamba umepungukiwa. Wewe unacho. Tena unacho kitu cha thamani kweli. Ule kuwepo tuko kwako mahali hapa, ina maana wewe ni wa thamani kubwa kweli. Kuliko wewe mwenyewe vile unavyofikiri na vile unavyowaza. Maana unaweza kuwaza vingine, unaweza kufikiri vingine, lakini kumbe Mungu anakuwazia mawazo mema kweli. Unaweza kujiona wewe mdhaifu, unaweza kujiona mimi nimepungukiwa. Unaweza kujiona kama mimi sistahili. Huu sio kwamba uistahili, unaistahili ndio maana umekuwa hapa. Mimi siwezi. Unaweza, na ndio maana uko hapa. Huwezi kuwa hapa kwa bahati mbaya. Lazima ujiamini. Na kufanya sawa sawa na vile jinsi ulivyopokea. Yaani usije ukajiona kama kuna kitu kimepungukiwa. Hata kama ukoje, Mungu hatazami kama sisi tunavyotazama. Mungu hatazami sura ya mtu. Angetazama sura ya mtu asingenichukua mimi. Kuna watu hapa na sura nzuri kuliko mimi. Ya kwangu imepinda pinda. Lakini Mungu angekuwa anatazama sura, huwezi kupewa ufunuo. Kwanza huko nilikotokea. Nimetokea kwanza huko nilikotokea kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivyo Mungu ana kawaida.
familia yetu. Alafu hata ukoo wetu na kabila letu ni lile la chini. Ukoo ni ule wa kimaskini. Hasa mimi unaniita mimi itawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hasa unaweza kujitazama kama ingekumbe Mungu. Kwanza Mungu anachagua vile vilivyozalauliwa. Kule ambako hakuna nguvu, kule ambako hakuna uwezo, kule ambako kumekataliwa, kule ambako hakukubaliki, ndio Mungu anakukubali. Kwani si tunasoma habari ya Samuel alipoenda kuwatia mafuta wana wa nani? Wa Yese. Alipopita Shama akasema hapa, hadi alipoona tu akina Shama, sijui akina nani, alisema yamkini masihi wa Bwana yuko hapa. Na alafu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni nini? Alafu ni nabii. Wakapita wa kwanza akaambia Samuel, mtazamo wangu sio wa kwako. Mimi natazama vingine. Bahati tu akapata neno la maarifa akamwambia Yese, kuna mtoto mwingine. Akasema ninaye mwingine, kadogo tu kadogo, akasema muite. Alivyoita kale kale kalikokuwa kanazalauliwa. Ndiko kakapewa chocho, kikiwa ukione. Na ndio maana yeye alipokuja baada ya mwenzake kubarikiwa kuchukua sehemu yake, baba yake ndio akambariki akamwambia, penye maneno kwa nchi patakuwa ni nini? Ni makao yako. Lakini utakula kwa nini? Kwa upanga wako. Maana yake utakula kwa kutumia jasho lako. Hayo maneno utayapata kwa kutumia nguvu zako, sio kwa kutumia nguvu za Mungu. Unajua unaweza kutumia nguvu zako kwa kupata mambo yale unayoyataka, yani kwa kutaka maisha mazuri. Unaweza kutumia nguvu zako kwa kutaka maisha mazuri. Halafu unaweza kutumia nguvu zako kwa kupata maisha ya Kristo. Na mahali pa Yesu, maana yake hutumii nguvu zako. Kuna nguvu za Mungu zinazotenda kazi mahali hapo. Labda hapa hujanielewa vizuri. Nimesema Yakobo amefungiwa nila na Esau, kwa sababu wale walikuwa ni mapacha. Lakini katika kubarikiwa, Esau amesahau kwamba kuna sehemu ambayo ameiuza. Mwenzake ameshika neno, yeye akashika chakula. Unaweza kufungiwa mahali ukajiona kwamba wewe uko huru. Na unaweza ukafunguliwa mahali usijue kwamba umefunguliwa. Na ndio maana kila hatua unayoenda unatakiwa upate kujua kwamba hapa niko huru au niko kifungoni. Usipojua kwamba hapa niko kifungoni, huwezi kujua. Esau pamoja ameshakabidhiwa yale yote, lakini yuko kifungoni bila yeye mwenyewe kujua. Wamefungiwa nila pamoja na mdogo wake, lakini mdogo wake yuko huru, lakini yeye yuko kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe hivi. Unaweza kuwa umefungiwa nila na ndugu zako pamoja na wewe umebarikiwa. Unaweza uko kwenye gereza, kama unalifikia pale mwanzo nilichokuwa nikiongea kwa habari ya kufufuka kwa Lazaro. Unaweza kuwa uko kwenye gereza pamoja na ndugu zako, lakini usijue kwamba wewe uko huru. Na ukishajua kwamba uko huru, lazima ujue kujitoa mahali hapo. Unaweza kuwa na ushuhuda lakini uko kifungoni. Pale mwanzo nikasema unaweza kuzifahamu siri zote za ufalme wa Mungu, lakini kama huna upendo ni kazi ya bure. Unaweza kuwa unafundisha kama hivi unavyofundisha, lakini uko kifungoni, hujui. Unaweza kuwa umefanikiwa, kwa mfano nimesema kwa habari ya matajiri. Wale watu ni matajiri, lakini katika ulimwengu wa roho wako kifungoni, hawajui. Sio kwamba hawakubarikiwa, maana yake wamebarikiwa. Na maana yangu kubwa nataka nikuonyeshe hivi kwamba unaweza ukawepo mahali hapa, lakini bado ukawa uko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
una kamba hapa nikuonyeshe. Hebu lete kamba ambayo tunaweza kuikata. Alafu ulete na kisu. Kama kuna kisu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu hawa wanatakiwa ongea nayo kwa mifano. Hallelujah. Nataka nikuonyeshe ili uone. Hebu malizia. Wewe malizia kusoma. Maana hapa nataka nimalizie. Nataka nimalizie na hiyo. Mstari wa 40. Kwa upanga wako wewe utaishi. Kwa upanga wako wewe utaishi. Nawe utamtumikia nduguyo. Nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa. Na itakuwa. Utakapoponyoka. Utakapoponyoka. Utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Utalivunja kongwa lako katika shingo yako. Esau akamchukia. Ndio hapo ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asa nasema kwa upanga wako wewe utakula. Haleluya, shika kisu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe vile jinsi watu wanavyofungwa na wanaofungiwa nila mahali pamoja. Kwa sababu unaweza kuwa na ushuhuda lakini umefungiwa nila. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kuwa una ushuhuda. Unaweza kuwa uko hapa lakini kile kinachokuja hapa unakisikia lakini ukielewi. Na kuna tabia saa nyingine uko nayo. Ukitaka kutoka haiwezekani. Lakini sio kwamba hukufungiwa nila na hawa watu wote waliokuwa. Ndio maana tunafundishwa sisi kwa mwili mmoja. Kwa nini? Viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Na kila kiungo kinakuwa kinafanya kazi yake kwa namna yake na kwa jinsi yake. Sasa unaweza kuwa pia ni mtumishi lakini uko kifungoni. Na kile unachokifundisha, unachopeleka kwa watu, maana yake unazidi kuwafunga. Maana yake unafungwa na wao. Unaweza kuwa umefungwa na mizimu ya kwenu. Lakini uko hapa hujafunguliwa. Na kama hujafunguliwa, maana yake itakuwa ni shida kwenu. Sio kama umeelewa. Haya wewe faa upande wako. Sasa wasema unaogopa kukamwa wewe. Anataka mtu mama njoo usaidie. Usiende mbali sana, usimvute. Maana anaogopa kukamwa wewe. Watu waliofungiwa nila wako namna hiyo. Vile sisi tulivyookoka, yani ni sawa sawa na vile mtu ametolewa tu mautini katika ulimwengu wa roho, amekuwa nini? Amekuwa yuko huru. Lakini unaweza kuwa huru lakini bado uko kwenye nini? Kwenye kifungo. Na kwenye hicho kifungo huwezi kujitoa wewe peke yako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mkushi hawezi kujibadili ngozi yake. Wala koikoi hawezi kujibadili madoadoa yake. Na ndio maana kule mwanzo kama umenielewa nimesema kwamba Lazaro alipofufuliwa Yesu alisema mfungueni huyo. Ndivyo watu wanavyookoka. Watu wengi wameokoka. Na watu wengi wanatembea na baraka za Mungu. Sisi wote tumebarikiwa kwa sababu kuna neno ambalo tumelisikia. Lakini kuna wanaoshika neno na ambao hawashiki neno. Lile neno unalolisikia ndilo linaloweza kukufungua. Na mtu aliyeshika neno ni sawa sawa na mtu aliyeshika kisu. Unaona? Shika cha kwako. Na mtu aliyeshika neno ni sawa sawa na mtu aliyeshika kitu. Huyu hapa amebarikiwa, ana kila kitu. Lakini hana neno. Bwana tusifiwe. Huyu hapa, hao wote wana neno.
Lakini neno la huyu halifanyi kazi. Ni sawa sana vile nilivyoonyesha jana. Kama kazi yake ni kufanyaje? Ni kuzunguka mara kisikia huku anaenda, mara kisikia kule anaenda, mara kisikia inafanya. Lakini huyu pamoja wamefungiwa wote. Pamoja wamefungiwa wote. Anaje huyu ni Esau, huyu ni nani? Huyu ni Yakobo. Yakobo ana neno ambalo limemfungua. Esau ana neno ambalo limemfunga. Manake halikumwacha huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama unajua ilipo kama tunaendelea kusoma, Esau alimchukia sana ndugu yake kwa sababu alikuwa sehemu, alichukua sehemu yake. Lakini hakujua kwamba ile sehemu ameiharibu yeye mwenyewe. Na kwa sababu ile sehemu ameiharibu yeye mwenyewe, manake akawa anamchukia ndugu yake, anataka amuue. Huyu akapata neno kutoka kwa mama yake. Kwamba ndugu yako anataka akuue. Lile neno tu akalichukua. Alipolichukua ni sawa sana mtu alichukua kisu. Manake ana neno. Alipochukua lile neno, alafu yule mama akaenda kwa baba yake akamwambia. Lakini kwa habari za huyu hakuna habari zote, lakini kubarikiwa amefanyaje? Amebarikiwa kwa sababu ameshatamkiwa. Lakini huyu atatumia nguvu sana kuliko huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuko hapa, unaweza kutumia nguvu sana kuliko mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu nawaambia, mimi nimekaa tu nyumbani, kule mimi nakaa tu nyumbani. Saa zote. Naambia hela napata mimi nikae nyumbani. Nashangaza nakuja zenyewe tu. Wala sio kama nazitafuta. Sio kama bwana. Zenyewe zinakuja. Hata kwa mfano nimekuja huku, nashangaa kwenye simu zimenifuata mpaka huku. Siku kama huko hapo. Amina. Niko kule nyumbani zenyewe zinanifuata. Amina. Siku kama sitoki mimi nikitoka naenda kwenye shughuli zangu tu, zinanifuata. Unaona? Yaani zenyewe zinanifuata pale pale nyumbani nilipo. Na watu saa nyingine wanashangaa, sasa huyu hela anapata wapi? Maana kila siku yuko hapa hapa. Si kama vile watu wanasema sasa hapa kweli. Na hili jengo mbona hafanani? Labda angeona watu wenye matumbo, angeona kama watu kama mbao, tunasema inawezekana. Sababu kuna fulani pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sasa labda kuna msaada anapata mahali. Au saa nyingine anatakatisha hela. Sikuwa yeye anafanyaje hivi? Kwa maana kila mmoja anapaka laku na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaporudi mahali hapa, ina maana hawa watu wanatembea kwenye nila moja kwa sababu sio katika ulimwengu wa roho kwa mwili tena, ni katika ulimwengu wa roho. Ingawaje kila mtu yuko kivyake. Kama unavyoona sisi hapa kila mmoja tukitoka anaenda kwake. Lakini sisi tumefungua katika ulimwengu wa roho. Kuna wengine hapa wana kisu, wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna wengine wanashika neno. Yule anayeshika neno ni sawa sana mtu aliyeshika kisu. Kwamba anaweza kutamka neno na akafanyaje? Akafungua. Sasa huyu pamoja wanatembea, lakini anajua ni kitu gani kinachoendelea. Na ndio maana hata alipofika pale mahali alipochoka akalala usiku umeingia. Usiku ulipoingia akaona ngazi inatoka pale chini alipopaka kule juu kuna malaika wanashuka na kufanyaje? Alipoinuka akasema mahali hapa panatisha kama nini? Maana mahali hapa ni lango la wapi? La mbinguni. Akasema Mungu yuko mahali hapa. Kwa sababu gani? Hakuenda peke yake, alienda na neno. Amen. Ukienda na neno unaenda na kisu. Na ndio maana sasa wakati wanatembea, huyu hii inakatika. Sasa mnatembea. Huyu anatoka, huyu anabaki na kamba yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ina maana huyu ametoka kwenye kamba kwa sababu ana neno ambalo linaweza kufungua. Lakini huyu pamoja na ushuhuda wake, lakini sio ni mfano tu. Pamoja, pamoja na kubarikiwa kwake. Lakini yuko na huko wapi? Yuko ki? Bado yuko wapi? Ina maana mizimu inaweza kumfuata, uchawi unaweza kuingia, kila kitu kinaweza kufanyika kwa sababu yuko wapi? Yuko gerezani. Lakini mizimu ikiamua inavuta kamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inatosha. Sasa hivyo nilitaka nikuonyeshe. Amina. Mtu mwenye neno na ambaye hana nini? Neno. Yaani mtu mwenye neno ana uwezo mkubwa kuliko mtu asiyekuwa na neno. Kwa sababu mtu mwenye neno anaweza kusema neno, nilo zikakatika zenyewe. Vifungo vikatoka, anaweza kutamka neno akatoka mahali yalipo. Maana amefundishwa namna ya kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile neno analolisikia, anasema ah, imani chanzo chake ni kusikia. Nimesikia kwamba ninataka nikiwa mgonjwa, nataka nikatae. Unaona? Anapokataa, maana yake anatumia ile neno analolisikia kwamba kataa. Na yeye ile anapokataa, kile kitu ndio kinalo katika. Kwa sababu ni mila ambayo imemfunga.
uchukue hatua ya neno. Kwa sababu neno ni sawa sawa, anasema neno la Mungu ni upanga. Unakata kuwili kuliko unakata kuliko upanga ukatao nini? Kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako umeelewa kidogo. Eh, maana nimefikia mwisho. Hasa hivi vitu ni muhimu sana kwamba kuna vitu unavyotakiwa uvielewe sana. Kwamba watu wengi wanatembea kwenye vifungo na wana ushuhuda. Una ushuhuda lakini uko kifungoni. Ndio maana unakuta walokole wengi ni maskini. Kwa sababu hawezi kujifungua, haona neno. Wengi wanakuwa ni nini? Ni maskini. Na ndio maana hata watu wanaona walokole ni watu waliochoka. Walokole ni watu walioishiwa. Kumbe walokole sio watu walioishiwa. Walokole ni watu waliobarikiwa. Tatizo sasa ni kwa sababu darasa hili sio la walokole, ni la watumishi. Unaona sasa? Ndio maana ninaposema walokole, maana yake sasa sisi sio walokole, sisi ni watumishi. Kuna walokole na watumishi. Kwa sababu sisi wote hapa tumepewa neno, hatuwezi kutembea katika nila ya mizimu ya Kinyakyusa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unaweza kuikataa ile. Kwa sababu umesikia kwamba ah, kumbe nikikataa, ina maana ndio nakata ile kamba ambayo imenifunga. Kwa sababu mizimu ni roho ambayo imefunga. Na ndio maana aliyekuwa anatumikia mizimu akifa, yule wa kwanza kuzaliwa ndio anachukua nafasi. Hivyo hivyo kwa sababu iko kwenye mkondo. Na kila agano mwenyewe akifa ndio linakuwa na nguvu zaidi kuliko pale mwanzo. Eh? Na ndio maana na sisi Yesu jana akasema kazi mnayofanya, kwa sababu Yesu ndio kumshika agano. Alipoondoka yeye akasema ninyi mtafanya mambo makubwa kuliko niliyoyafanya. Kwa sababu sisi tunapokea, maanake tunakuwa na nguvu zaidi. Tunapojua kulitumikia neno la ufunuo, tutakuwa na nguvu zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutakuwa ni kielelezo. Na itakuwa ni chanzo kila mmoja atataka kujifunza kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila mmoja atataka kujifunza wapi? Kwetu. Sisi hapa ni jeshi kubwa sana. Kama sisi tutamuelewa Mungu hapa mmoja mmoja kwa namna yake na kwa jinsi yake, halafu tukashika panga ambazo zinaweza kukata nila za watu, watu wengi sana watakuja kwa Yesu. Amen. Na watu wengi sana watafunguliwa. Na watu wengi wataokolewa. Na watu wengi watamtaka Mungu uliyokuwa naye. Na ndio maana mataifa walikuwa wanaogopa sana Mungu wa Israeli. Huyu Mungu tuliyokuwa naye hapa ni sawa na yule Mungu aliyokuwa anaongoza Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hataki kubabaisha. Anataka ukifanye ufanye kweli. Kama alivyowaongoza anataka ukweli usimame. Hata sisi tutafundisha ukweli usimame ili kila mmoja amtumikie Mungu katika roho na kweli. Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Amen. Shangilie Mungu. Makofi hayo na vigelegele vitosha. Hayatambulikani kwa jinsi ya mwili, lakini kama ungeyaona yale ambayo umetendewa, maana yake ungemshangilia Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Amen. Kaka, mbona uko na uchovu? Unachoka? Sema yeye Yesu. Yeye Yesu. Asante. Asante. Kwa sababu umenipa neema tena kuyasikia maneno ya uzima. Ninachokuomba. Maneno haya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kayagonge muhuri ndani ya moyo wangu ili yakanizalie matunda. Ili shetani asipate nafasi ya kunirudisha nyuma. Maana imani pasipo matendo imekufa. Ninakataa hizo achiliwa kwa ajili ya kunirudisha nyuma. Neno hili likasimame kama upanga, kama moto, kama nyundo, kwa ajili ya kuvunja vunja na kuteketeza kila roho inaoniotea na kunifuatilia kwa ajili ya kuharibu kusudi la Mungu ni hilo libeba.
ndani mwangu. Ee Yesu, unisaidie. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yangu ya kila siku. Nikauone ukuu wako na uweza wako. Asante Yesu kwa kuwa umenisikia tena umenitendea. Shukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, heshima na utukufu tunarudisha kwenye kiti chako cha enzi. Maana umestahili peke yako Bwana. Umesema na moyo wa kila mmoja. Umesema tena kwa lugha nyepesi kabisa. Ili tunapoyasikia maneno tukayaamini na kuyachukulia hatua. Kusudi lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yetu utapate kutendeka. Katika jina la Yesu Nazareti aliye hai, ninawaleta watu wako mkononi wako Mfalme Mungu wa neema. Kwanza nikiomba rehema kwa ajili yao, ikiwapo sababu yoyote, ikiwapo hali yoyote ambayo inasimama kwa ajili ya kupingana na hili neno, ninaomba rehema kwa ajili yao Bwana. Kusudi hili neno alilolisikia Mungu, Roho Mtakatifu ukalitie muhuri, ukaliatamie na kulisimamia, ili ukawafikishe katika lile kusudi, ili katika kila mmoja uliyemwita kwa jina lake akafikie ule mwisho mwema. Ee Yesu mwana wa Daudi, kama vile Bartimayo alivyoita, ndivyo ambavyo jioni ya leo tunaita. Ee Yesu mwana wa Daudi, turehemu, turehemu Bwana, maana tunahitaji kutembea katika mapenzi yako, tunahitaji kutembea katika njia iliyonyoka. Tusaidie Bwana hata pale tunapochoka, tusaidie Bwana hata pale tunaposindikiziwa, tusaidie Bwana hata pale tunapokata tamaa. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nasimama kinyume na kila roho zote ambazo zimewatamia watu hawa. Katika jina la Yesu, yakiwepo mauti ya aina yoyote, yakiwepo madhaifu ya aina yoyote kwenye miili yao, toka, toka. Achia watu wa Mungu, achia nafsi zao, achia mioyo yao, achia miili yao, toka. Magonjwa yote, toka. Shida zote, toka. Kila uzito kwenye nafsi zao, kwenye roho zao, kwenye miili yao, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaora basaraba shaka, roba usikilivu mshando roba mmo, raba saraba shaka, riko saraba yando roba saraba shaka, raba pa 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 pa, katika jina la Yesu. Neema ya Kristo ikawe juu ya watu hawa. Neema ya Kristo ikawe juu ya watu hawa. Ee Mungu, Roho Mtakatifu kazidi kuwatamia Bwana, kaliatamie neno lako, kazidi kuwashika na kuwafundisha usiku na mchana, ili wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo aliyetumwa kwetu. Asante Mungu kwa neema na rehema na mapenzi yako ya ajabu na upendo wako wa ajabu kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ulivyomtumia mjoli na mtumishi wako, ukampake mafuta tena kwa upya, ukamwandae tena kwa siku ya saba. Ee Mungu, najua kesho tunategemea siku ya saba kupokea mambo mengine mapya makubwa kuliko tuliyoyasikia. Kazidi kumuisha kwa upya. Kazidi...